Bana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa channel yetu ya Biomedia? Uko poa? Lakini mimi niko poa kabisa. Leo tunagether here kwa ajili ya kuhabarishana ile ambayo yamejiri mjini. Bana, mambo ni ya moto. Subscribe mtazamaji ili tuweze kusonga mbele. Subscribe, usalama kengele, alafu ni kusana official Rose kwenye moja ya mbele kwa ajili ya kuhakikisha basi unazipata zile zote za kiburudani. Bana, unaambiwa Mange ametoboa siri chanzo cha ugomvi wa Aunty Ezekiel na Mozart. Najuta kwa nini nilizaa na wewe. Mambo ni ya moto jamani. Msanii maarufu wa filamu nchini Tanzania Aunty Ezekiel amezua gumzo mitandaoni baada ya kuposti kwenye Insta story yake kuonesha kuwa yupo kwenye mgogoro mkubwa na mzazi mwenzake Mozart Yobo, ambaye pia ni dansa maarufu kabisa wa msanii Diamond Platnumz. So, ugomvi huo bwana unaelezwa kuhusiana na malezi ya mtoto wao wa pamoja anajulikana kwa jina la Kukie. So, katika chapisho lake Aunty Ezekiel bwana ilionyesha wazi kuwa hajaridhika na jinsi Mozart anavyoshughulikia majukumu ya mzazi kwa mtoto wao. Alimshutumu kutokuwa na ushirikiano wowote katika malezi ya Kukie na kudai kuwa Mozart hajihusishi kabisa hata katika masuala ya msingi kama vile ada ya shule au mahitaji ya kila siku ya mtoto. Bana, Aunty anadai kuwa Mozart hajui hata kiasi cha ada ya shule ya Kukie, jambo linaloashiria kuwa hajawahi kushiriki kwa namna yoyote ile katika kulipa elimu ya mtoto wao. Lakini zaidi ya hayo yote jamani, Aunty Ezekiel alifichua kwa hisia kabisa kuwa wakati wa msiba wa mama yake mzazi, mama mzazi mwenzake huyo hakuonesha ushirikiano wala kujitokeza kuisaidia. Akasema kuwa yeye binafsi ndiye aliyebeba majukumu yote ya msiba huo. Kauli hizi bwana zimeibua mjadala mkubwa miongoni mwa mashabiki mitandaoni, huku wengi wakionyesha masikitiko juu ya hali hiyo, hasa kwa kuwa wawili hao walionekana kuwa na uhusiano mzuri tu katika nyakati za nyuma zilizopita. Inaonekana pia ya kwamba mtu mwingine anayeitwa Kusa ndiye anaisaidia elimu ya mtoto Kukie kwa sasa, jambo ambalo linaashiria kuwa Mozart hayuko karibu katika majukumu ya kifamilia kama ilivyotarajiwa kwa mzazi. Sasa hii imewafanya baadhi ya mashabiki kuhoji uhusiano wa Mozart na mtoto wake, huku wengine wakimtaka Aunty awe mvumilivu na kutafuta njia ya kutatua mgogoro huo kwa njia ya amani kwa maslahi ya mtoto. Mpaka sasa bwana Mozart Yobo hajatoa tamko lolote kuhusiana na tuhuma hizo ambazo zinamkabili, na mashabiki wengi sana wanangoja kauli yake kujua upande wake wa hadithi hii inayotikisa kwa sasa kwenye mitandao ya kijamii. Post ambayo ameiposti Aunty Ezekiel kwenye ukurasa wake wa Instagram akimtukana Mozart Yobo iko hivi, labda tu nikusomee alivyoandika. Ameandika hivi: acha leo nikupe airtime kidogo ambayo umekuwa ukiitafuta zaidi ya miaka 5. Nao ni Moses Peter. Kwanza kabisa, sijawahi tamani kuona simu yako kwangu, na sio simu hata nikikuona nowadays wallahi, na hapa huwa najiuliza, hivi Aunty una akili timamu? Maana sio haya ya kawaida. Na nao ndio nagundua kwa nini Watanzania walishtuka kuona nazaa na wewe. Ila all in all, asema ningepata binti yangu mzuri kabisa ambaye anasababisha ni kuheshimu na kuacha hili jambo liwe kama jambo la kawaida. Ila naamini mimi mwenzio bado niko kwenye mshangao sana, haswa nikikutana na picha zako tena ila Aunty. Anyway, ishatokea, hamna namna. La pili, kuhusu kisu mlichomnunulia mtoto, nadhani mnaweza tuma boda afati, maana mimi watoto wangu simu huwa si muhimu sana kwenye maisha yao, maana wanatakiwa kusoma sio kushika. So mtoto atafuata ratiba nitakayopanga mimi, muda gani ashike simu, muda gani asishike. Huwezi tumia muda wote eti kwa sababu wewe unataka umpigie mkadansi. Hilo haliwezekani. Alafu una watoto 4. Hebu pigia na wale wengine mkadansi. Kwani lazima kila siku huyu au uko wenzangu wamezaa nini? Nilitegemea useme unalipa ada ila mtoto unapewa masharti, ningekuona kidogo zimerudi kichwani. Lakini hapana, I say hilo haliwezekani kabisa tajiri. Lakini pia Aunty anaongeza posti nyingine, anasema la mwisho, koma tena koma,
kutaja familia yangu, msenge mweusi. Kama kudanga, kumekuwa kugumu, unahisi huku kuna lolote hilo, toa kichwani mwako. Leo ndio uzidishiwa ada. Unajua hata ada ya mtoto ni shingapi? Akaeka na alama ya kuuliza. Unajua hata shule anayosoma mtoto? Akaeka alama ya mshangao. Unazidishiwa hela huku pesa ya kuzika mama yako tu ulikosa. Mbona unaambiwa Tanzania nani alikuzikia mama yako wewe? Baraka ya kuja na mgari tu. Hata wafanyakazi wenzio umeshindwa kuwaambia. Msiba ukiogopa wakija kwenu watakaa wapi? Hizo pesa unazoongeza si ungeenda kutengeneza kwenye kwenu, uache kuhangaika kwa wanawake. Mwanaume mzima toka nimekuacha, hata chumba cha 50 kimekushinda. Unapita ukihamia umekaa kwa Diamond wewe hadi umefukuzwa. Huoni haya wewe? Uoni? Hivi anti mimi jamani. Kaeka mikono juu. Anasema nakiri rasmi nimekosea sana kuzana msenge kama wewe. Mwanaume naye akawe na matako kama Nicole, ila mimi akaeka na mikono juu ya kwamba amechoka. Bana, baada ya hayo aliongea anti kuhusu Moze. Mange bwana kupitia Mange Kimambi hapo ametoboa siri chanzo cha huu ugomvi ambao mashabiki wengi umeshindwa kuelewa nini sababu ya ugomvi huo kupitia Mange Kimambi. Hapo sasa Mange akaandika hivi, kwa sababu imekuwa ni ghafla sana, anti ameposti tu hivyo watu waelewe ugomvi umetoka wapi. So Mange ameandika hivi: anti hana lolote, anaumia tu kuona Moze yupo katika mahusiano na Mashalavu. Ukweli ni kwamba anti Ezekiel sio kama hana uwezo wa kumhudumia mtoto wake Kuki, ila anapitia mtoto kuwa kama fimbo ya kumchapia Moze. Kwenye hili anti ana makosa. Bora angefocus tu na maisha yake, amwachie huyu Moze anaitegemea kulishwa na Diamond. Maana madansa wenzio wote mpaka sasa wanajimiliki wenyewe. Yeye bado tu kamganda Diamond mgongoni. Anatia aibu kiukweli, tena aibu kubwa. Mkubwa kama yule ni jambo la kushangaza. Na usi wake kama chungu cha kupigia dawa kwa waganga wa kienyeji. Kwenye hili siko upande wa yeyote, lakini kila mtu ana makosa kiupande wake. Kila mtu wivu unamsumbua kwa mwenzie. Kiufupi kila mtu kamisi mwenzie, ila mtoto tu ndo anakuwa kama kisingizio. Ameandika dada wa taifa Mange Kimambi all the way from Marekani. Sasa mimi nakuja kwa mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa channel hii ya Bio Media. Maoni yako ni yapi? Maoni yako ni yapi baada ya hili ambalo Mange amelizungumza? Unadhani nani ana makosa kati ya Moze pamoja na Auntie Ezekiel? Baada ya kudrop comment yako hapo chini, tutapita nayo next video. Hapo umeenjoy mwanzo mpaka tamati tulipofikia. Baki na Bio Media kwa more updates. Bado mimi ni official Rose Day mpaka wakati mwingine.